Sasa tuko shambani tunachuna mboga saga. Kumepandwa saga, managu, tumaharagwe hapa. Si ni maharagwe. Shamba ni very fertile. Hapa ni St. Paul, Minnesota. Sasa hii ni shamba, hizi zote ni mboga ukiziona. Hii shamba huwa inalipiwa, unalipa $170, ambapo ni 17, kama tuseme roughly 20,000 Kenyan money kwa portion moja. Alafu unalipa unakuta kama wamelima tayari. Huyu mzungu mwenyewe huwa analima, anakuuzia kama amelima tayari. Sasa akilima, sasa hapa natembea nikitoa hizi saga. Nikishatoa hivi zinaenda kwa shamba, zinaenda kwa nyumba, zinachemshwa. Alafu hiyo kelele unasikia, hiyo ni airport iko hapa karibu. Hii ni managu. Sasa means kuja shambani ni gari hiyo. Hii ni managu bado. Sasa shamba huwa wanakata, unakuta kama wameshakata hivi. Hii kamba ya kuonyesha mpaka wa shamba. Sasa wanakata hivyo. Na ile hiyo mwenye umebango nyekundu hapo hivyo. Hii ndio shamba ya kutosha 17,000 hii pekee hii. Between ya mtu wa nyekundu na hii kamba. Hivo hivo kwenda. Ile yote ni mashamba ya watu. Huyu mzungu huwa analeta mbolea, anamwaga, akona ng'ombe amefuga. Hizi ni minji. Hizi ukiziona ni minji. Haya, wale watu ni watu wako shambani. Kila mtu ako shamba yake. So wale, kila mtu anafanya kazi yake. Naenda nikichuna hizi managu. Hii saga kwanza. Hii ni managu. Sasa ni hivyo. Na pia kuna nyanya hapo chini. Niende kwenye nyanya. Ile ni mahindi pale. So hizi ni tomatoes. Hii tumepanda, hii ni vitunguu saumu. Vitunguu saumu. Hizi bado ni tomatoes. Na hii ni maharagwe. Sasa hivi ndio kulima ufanywa wa huku. Mtu anaweza akafikiria kwamba mtu akija Amerika hakuna shamba, hakuna nini. Hapana, hapa kuna shamba. Hapa ndio sasa kuna mashamba fata ya juu hapa. Vile tumepanda vitu hapa, hatujaiweka mbolea. Mbolea ilishawekwa na mzungu. Utumii sasa mbolea yako na uweki madawa. Hawataki madawa uweke, sio hawataki. Pale ukienda kwa duka ya dawa lazima unajieleza ni dawa gani unaenda kuweka, sio uwezi pewa. Lakini sijaona mimi tukiweka dawa yoyote kwa hizi mboga, ziko very nini, organic. Vile ulipanda ni hivyo. Sasa nafikiri hizi, hii ni kunde, hii ni saga. Bado kila kitu imemeamea tu hapo ndani. Hii ni managu, bado nitaichuna tu hii. Hii hapo. Ndio, sasa si unaona kila mtu ako kazi yake. Ile pale unaona, kuonyesha pale juu kuna mahali kuna mitungi ya maji.
ile wazungu wanaleta ile maji huko juu. Ukitaka maji kama unafanya nataka kufanya watering kwa mimea yako, ile maji ndio naenda unachukua, unaweza enda na mtungi unachukua. Hawakuulizi, wameprovide kila kitu, wameweka kwa kila kona. Na ukiangalia pale mbele kuna kitu nyeupe iko huko pia, ni hiyo wameweka kila kona. Pia kule kule chini huko wameweka pia. Sasa wameweka kwa strategic places zenye zitasaidia kufanya maneno na irrigation. Sasa ni hivyo, mashamba ni makubwa, wamepartition kwa mabana mabarabara katikati. Hiyo ni barabara, hiyo ni shamba, hiyo ni zamba, shamba zingine hizo. Basi nafikiri ni yao. Nimeshukuru. Thank you.